kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kwa kweli ilikuwa ni mechi nzuri. Ilikuwa ni mechi nzuri na ni mechi ambayo ilikuwa ina ushindani wa kiwango kikubwa sana. Inathibitisha hawa wapinzani ni timu kubwa. Ni timu kubwa, ni timu ambayo pia ina wachezaji wa kiwango kikubwa, lakini kocha Fadlu approach aliyoingia nayo ilikuwa ni approach sahihi. Mwanzo ni utana changamoto kipindi cha kwanza, ila ikaza mwanzo, lakini kadiri game ilivyokuwa inazidi kuchezwa, uliona kabisa mabadiliko ambayo alikuwa anayafanya yalikuwa ni mabadiliko sahihi, na hata approach style of play ambayo ingia nayo baadaye ilikuwa sahihi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kinaendelea kuthibitisha kwamba team kwa maana technical bench ya Simba imejipanga kwa ajili ya kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu hii hapa ni reference. Al Ahly ni timu ambayo unaona kabisa, kwa mfano kipindi cha kwanza ilivyokuwa inacheza ni tofauti na kipindi cha pili. Kipindi cha pili uliona uwezo wao ambao walikuwa wanacheza. Walikuwa na attacking style of play. Yaani muda wote walikuwa wana attack muda wote. Na walikuwa wakienda wakiattack wako sita na wakidefend wako sita. Kwa hiyo movement zao zilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo inathibitisha kwamba ni timu kubwa. Kwa hiyo kwa Simba kuweza kupata ushindi wa mabao matatu kwa moja ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kimethibitisha walivyojipanga, lakini wamejifunza kwa maana huko mbele ya safari ushindani ambao waliopata. Kuna kitu kikubwa sana kocha Fadlu amekipata ambacho ataweza kuboresha kikosi katika michuano hii hapa katika hatua ya makundi, ambako mechi unajua kadri unavyozidi kwenda huwa mechi zinaendelea zinazidi kuwa ngumu. Kama mechi ilikuwa ni ngumu, inayofuata inakuwa ngumu zaidi. Kama inayofuata inakuwa ngumu zaidi, inayofuata inakuwa ngumu zaidi ya zaidi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli hichi ni reference nzuri kwa Simba kuthibitisha kwamba imejipanga katika michuano ya kimataifa. Kwa misimu hivi karibuni timu nyingi zimekuwa kutoka ukanda wa kaskazini zinakuja hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na wanashindwa kuondoka na alama tatu. Unadhani tumefikia katika level gani kwenye upande wa soka? Ni kitu ambacho kwa kweli na kwa Simba kama uzoefu wao kwa mfano kwenye kutumia vizuri uwanja wa nyumbani ni moja kati ya kitu ambacho hata wenzetu wamefanikiwa kwa approach hiyo. Kwa approach ya Afrika timu zote zilizofanikiwa zote kuanzia kina Al Ahly, kina Raja Casablanca, kina Mamelodi Sundowns wote ni home ground advantage. Shinda katika uwanja wako nyumbani, then huwa inakuwa ni rahisi ukienda away kwenda kudefend kile ambacho nyumbani tayari umeshakipata. Kwa hiyo ni approach ambayo kwa kweli ni approach sahihi ambayo bado inaendelea kuthibitisha kwa maana ya approach ile ambayo ya nyumbani ni tofauti na utakaoingia nayo kunapokwenda kucheza away, kwa sababu hata leo uliwaona hao kwa mfano wapinzani Al Ahly kuanzia dakika ya kwanza jinsi ambavyo walikuwa wanacheza walikuwa wanacheza slow, walikuwa wanacheza taratibu. Yaani delaying tactics. Walikuwa wanacheza mchezo wa taratibu ili kuwalazimisha Simba wacheze taratibu. Lakini walipopata goli, waliona approach ambayo kidogo Simba na pia ikabadilika. Wakaweza kusawazisha, baadaye wakaongeza goli la pili, lakini baada ya kuongeza goli la pili, uliona Al Ahly walikuwa wanacheza. Wanacheza open play, walikuwa wazi, wanashambulia sita, wana defend sita. Lakini mwalimu mabadiliko ambayo aliyofanya, naona Balu, unaona kabisa ametumwa jukumu, anakwenda kutekeleza kwa asilimia zaidi ya 100 na kuweza kufunga goli. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli mwalimu amefanya SWOT analysis kuwajua wapinzani na kuingia na approach ambayo ilikuwa ni sahihi na kuweza kupata matokeo chanya. Kutoa kuongozwa goli moja kusawazisha mpaka kuongeza magoli mengine mawili. Unadhani hii ni inaweza kuwa imechangiwa uwepo pia wa kucheza mechi katika uwanja wa nyumbani, uzoefu ama ni spirit ya namna gani? Of course, huo kwanza uzoefu wa kushinda katika uwanja wa nyumbani, lakini pia mchango mkubwa sana wa washabiki. Goli la kusawazisha kama utakumbuka, watu huwa wanajua hawajui, unajua zile kelele tu za washabiki, msaji anapokuwa anacheza uwanjani unavyosikia huwa ina mchango mkubwa sana wa determination. Angalia goli la tatu jinsi ambavyo lilivyofungwa, unaona kabisa ni goli ambalo mtu amelifunga kwa jitihada binafsi. Na hiyo uwaga inakuwa ina push ndio huko nyumbani. Kwa hiyo washabiki, yani hata idadi ya washabiki, yani washabiki hivyo wanapokuwa wanashangilia huwa wana mchango, wana motivate sana wachezaji kuweza kuwa kuweza kujitolea kwa maana ya kujituma. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho bado kitaendelea kuwa na thamani ya kutumia vizuri uwanja wa nyumbani. Kuna wachezaji wa Simba wapo, ni tukizungumzia wazawa, ambao naweza kusema hawana uzoefu mkubwa na michuano hii ya kimataifa, lakini wanapewa nafasi na wanafanya vizuri, mfano Balua unadhani kitu gani ambacho kinawasababishia wanakuwa namna hii, kuwepo pia kwenye timu ya namna hii, kucheza pia na wachezaji ambao ni wakubwa na wanaexperience? Na ndio hivyo, Balua unaona kabisa kama majukumu ambayo aliyopewa, unaona alivyotekeleza kwa zaidi ya 100%. Kagoma ni kwa sababu kwanza confidence, kwa sababu kikubwa ambacho kocha huwa
ndio maana kocha huwa anasema kocha sio kazi yake kufundisha tu, kocha ni mlezi. Yani kocha analea wachezaji. Sasa malezi huwa yanategemea, kuna mtu anaweza kaa na mlea mtu mwingine huyo mtu anaelelewa akashindwa, yani kutokana na style, yani style ya malezi ambayo anayopata. Lakini kwa jinsi ambavyo kinabarua anacheza, unaona kabisa kwamba kocha amewaamini. Sasa kocha akiwaamini na akiwapa maelekezo ambayo anaweza kutekeleza, huwa inakuwa ni rahisi mchezaji kuweza kutekeleza ile maelekezo, kwa sababu kocha anakupa mzigo ambao una uwezo wa kuubeba. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha kwamba technical bench, yani bench la ufundi, kwa maana technical bench yote ya ufundi ya Simba inafanya analysis kwa maana ya wapinzani, lakini pia inawajua wachezaji wake na inawapa majukumu ambayo wanakwenda kutekeleza kulingana na yale maelekezo ambayo wamepewa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli cha kusifia ni benchi la ufundi la kutumia vizuri resource walizo nazo. Na ndio tunaambiwa kwamba bado wanaendelea kujenga timu. Timu kwa kweli inaendelea kujengwa. Ndio watu wao wanafikiri kwamba hii timu kusii kujenga. Unajua kwenye professional level ni tofauti na under 17 na 20. Under 20 ndio kujenga timu kwa ajili ya kufahamiana ili kuelewana, ndio wachezaji wao wanatakiwa lazima pia mfahamiane na tabia. Ndio. Yaani tabia pia wachezaji kwa maana ya namba 4 na namba 5 na namba 6, yaani tabia zenu pia mfahamiane. Lakini kwenye professional style of play ndio kufahamiana ni yaani muunganiko ni muhimu. Lakini katika modern football tactical discipline, kwa maana ile nidhamu ya kufuata maelekezo ya kocha. Kocha yeye anaweza kukupanga bana, Ali nenda leo kacheze nenda pale attacking midfielder. Yeah. Lakini nataka ucheze attacking style of play au tactical football, kwa maana nenda na kurudi, nenda na kurudi. Sasa inategemea na maelekezo wewe utayatekeleza kwa kiwango gani. Kwa hiyo cha kwanza ni hicho, lakini baadaye ndio muunganiko kwamba unajua bana, mimi nikishika mpira huwa nikipiga counter tu, Edibi Lunyamira ana uwezo wa kufia kwa sababu ana speed. Ndio, kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa uwe umefahamu, lakini nidhamu ya kufuata maelekezo ndio ya kwanza, alafu ndio baadaye unakuja kuangalia muunganiko. Kama kila mchezaji katika eneo lake anatekeleza maelekezo yake, wala hakuna shida. Tunaweza kukutana hata wachezaji kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza tunacheza mechi. Hatujawahi kukutana na mtu, yani sijawahi kukutana nao. Lakini as far as jukumu langu mimi nimepewa, ndio naweza sekeleza 100%, labda 80%, na mwenzangu 80%, mwenzangu 80%. Tunaweza kufanikiwa, lakini kama mimi natekeleza 80%, mwingine atatekeleza 10%, mwingine 20%, hiyo timu haiwezi. Kwa hiyo kikubwa ni nidhamu ya kufuata maelekezo ya kocha. Ndio sababu chochote kinachotokea kocha anawajibia, kwa sababu yeye ndio anaipanga kila kitu. Kwa hiyo ili tunapolitumia neno la kusema tunajenga timu katika upande wa mpira wa kisasa, huwa lina tofauti kubwa zaidi. Of course kujenga timu ndio bado kuna thamani, lakini bado tactical discipline, nidhamu ya kufuata maelekezo. Yaani kila kitu kina mchango wake. Nidhamu ya kufuata maelekezo ina thamani, lakini pia na kujenga timu kwa maana ya kujuana tabia. Kwa maana huyu hapa yeye kazi yake atakuwa anacheza mpira juu. Kwa mfano Yuji Masatu wakati ule, Yuji Masatu na Mustafa Oza. Mpira juu yote Mustafa Oza anacheza, Masatu anaokota. Yaani wanajuana. Wala hahitaji kocha kumuelekeza. Hiyo ni kufahamiana. Ya ndio hiyo muunganiko. Kwa maana huyu hapa akienda Dua Saidi akienda, anajua huyu atapiga tu cross, kwa hiyo mimi tayari ameshajipanga kwa ajili ya kwenda. Kwa hiyo huyo ni kufahamiana. Lakini bado ile tactical discipline kwa modern football ndio ina thamani kubwa kuliko huo muunganiko. Sasa muunganiko huwa sana kwenye eneo la ulinzi. Ndio sehemu ambayo huwa lazima kwanza yani mwe mnafahamiana kwa vile ambavyo huyu akienda huyu yani kwenye especially kwenye kurecover, kwenye recovery style of play, kwamba huyu akienda mimi nitakwenda au huyu akienda huyu mwingine atakwenda huko. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho ndio tunahitaji muda, lakini kwa katika professional style of play mchezaji ushakuwa katika level kubwa, unatakiwa hautakiwi kuchukua muda mrefu kuweza kutekeleza yale maelekezo ambayo kocha amekuelekeza. Tumalizie, Simba na Yanga hatimaye zimefuzu hatua ya makundi. Unaziona safari hizi kifanya vizuri kama msimu uliopita? Of course, kwa determination ambayo walionayo na hatua ambayo wamewahi kufikia katika michuano iliyofika, sababu kama ninavyozungumza huko miaka ya nyuma ilikuwaga tufike hatua ya makundi, lakini kwa sasa hivi tayari tumeshazoea robo finali klabu bingwa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kinathibitisha, kwa maana ya unajua ni kama vile unatafuta hela. Ukipata shilingi 10,000 unataka shilingi 20,000. Ukipata 20,000 unataka shilingi 30,000. Ukipata 30,000 unakuwa umezoea. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa soka letu tulipo ni hatua ambayo vilabu vyote unaona Simba na Yanga. Malengo ni hatua at least nusu finali. Klabu bingwa na kombe la shirikisho, kwa sababu tayari hatua hizi tayari
tumeshafika katika hatua hiyo kwa miaka karibu ni miaka mitatu miaka minne consecutively. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaonesha determination ya kwenda mbali zaidi kuliko, na bahati nzuri wachezaji, kila mchezaji anataka kuweka rekodi, kocha anataka kuweka rekodi, kiongozi anataka kuweka rekodi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha kule tunakoelekea, tutafika mbali zaidi, na msimu huu ni moja kati ya misimu ambayo tunaona vilabu vyetu vimejipanga kuweza kufika katika hatua mbali zaidi ya msimu uliopita. Bana, mimi nikushukuru sana. Asante, nashukuru sana. Sao, sao.